Ni dakika 90 za mchezo huko tukishuhudia dabi au mzizima dabi ambapo tunamshuhudia Azam lakini pia na Simba. Na hapa tupo kwa ajili ya kuchambulia tu zile dakika 90 za mchezo. Nitakuwa na Kabadi William ambapo tutakuwa tunaangazia mambo mbalimbali katika mchezo huu. Endelea kufuatana nasi lakini nikukumbushe tu kusubscribe kwenye channel yetu ili kwa kwanza kupata habari hizi. Kabadi William. Naamini umeutazama mchezo au tunasema mzizima dabi. Umeionaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Kwanza ukiangalia Azam walichokifanya leo mapema kabisa. Unaiongeleaje hii mechi? Kwanza kwa kuiangalia mechi kati ya Simba dhidi ya Azam, ilikuwa ni moja kati ya game ambayo watu wengi waliongea kwamba inawezekana ni game ambayo itakuwa na uchovu mwingi kwa wachezaji wa klabu ya Simba. Na tukiangalia kabla hata game haijaanza, akawa mdau wakati ambapo wachezaji wa timu zote mbili wakiwa katika wanatoka katika vyumba vile vya kubadilishia nguo ama ya jezi na vya kupumzika, tuliona kwamba wachezaji wa Simba hawakuwa na morali ya mchezo huu. Yaani kutokana matokeo ambayo waliyapata katika mchezo ya wa weekend iliyopita kati ya Simba dhidi ya Raja. Lakini kwa upande wa mchezo wa leo nilivyouona, aliona kwamba ulikuwa moja kati ya michezo migumu, na bao la mapema kabisa la Azam kupitia kwa Prince Dube mwanamfalme ni bao pekee ambalo liwaondoa Simba mchezoni kwa dakika kadhaa. Sio kwa kipindi cha kwanza chote kizima. Simba walipoteana baada ya bao la mapema kwa sekunde ya 16 ambapo Prince Dube ana zipigwa kama pasi tatu kutoka ilikuwa ni zoezi la haraka sana. Hiyo ilikuwa ni wakati ambapo Simba alienda kushambulia kwenye lango la Azam baada ya Akaminko kuchukua mpira zipigwa kama pasi tatu mpaka kumfikia Dube ambaye alikuwa katika position nzuri na yeye kufanya jezi. Baada ya kupokea ile mpira aliyoka mara moja akamtazama Manula yuko wapi, na muda huo Manula alikuwa tayari amekwisha kutoka, ni goal amesogea mbele. Alifanya Prince Dube alipiga mpira kama out flani hivi ukapitia pembeni na ukaingia moja kwa moja nyavuni, na alikuwa sentimita chache mpira uendeje, lakini tumeona mchezo jinsi ulivyoenda. Unadhani Simba kipindi cha kwanza nini wamekosea mpaka wamekuja mwishoni kabisa kuchangamka? Kipindi cha kwanza wapi Simba walikwama? Kipindi cha kwanza naweza nikasema kwamba ile confidence ya mchezo wa Simba hawakuwa nayo. Na unajua nini kiwatoa Simba mchezoni? Kama nilisema toka hapo awali, ni bao la mapema kabisa la Prince Dube ndio liofanya Simba wapoteane. Kitu kingine nasema labda ni mechi ambayo imekuwa ni karibu sana. Ni siku mbili tu zimepita toka mchezo dhidi ya Raja, na Samaka, na kumbuka mchezo wa Raja ni moja kati ya mchezo ambao Simba alitumia nguvu nyingi, na nguvu ya leo tuna kupambana na Azam ilikuwa lazima Simba acheze chini ya kiwango, na tumeona amecheza chini ya kiwango ingawa amejaribu nafasi, ametengeza nafasi na za hapa na pale, lakini umaliziaji finishing ilikuwa ni mbovu. Lakini pia tusiache kumsifu golikipa wa Azam Idrisa, alikuwa vizuri kwa siku ya leo, ameokoa mitumo mingi ambayo Hamada ilikuwa inamshinda kipindi kile, bado ana take over katika usimamizi wa milingoti mitatu ya lango la Azam. Lakini tumemwona Idrisa amefanya vizuri, golikipa wa Azam, na ameokoa mitumo mingi. Kuna mashuti kama matatu ya Saidon Tibazokiza, kuna moja la Chama, na moja kati mpira ambao ameokoa, kuna kichwa kimoja cha Boko pia alijaribu alisave, na ni moja kati ya vitu ambavyo kimewasaidia Azam kuwa salama. Na niseme kwamba kuingia kwa Kibu Dennis kwa kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa dakika 89, kuingia Kibu Dennis dakika 88 89 hapo pia iliongeza confidence. Unamjua Kibu Dennis mtu ambaye anakana anafanya dribbling, anakana mpira, anajua kufunza mpira, hapo ana nguvu, energy ya kutosha, ndio imesaidia klabu ya Simba pia kupata bao la kusawazisha dakika ya 90. Wana Simba wamekuwa wakilalamika kwamba Firi yuko nje, wakati ni moja ya mchezaji ambaye wanampenda sana, lakini wanamtumia sana kwenye ufungaji wa magoli. Unaona kocha wa Simba wapi ana mfumo wake? Ina maana haufiti Firi kuwepo? Ukimwangalia Robertinho, kocha wa Simba mpaka hivi sasa, niseme kwamba kwa asilimia kubwa hana kikosi unaweza kusema kwamba hiki ni kikosi cha kwanza cha kocha Robertinho. Tukiachana Robertinho, kipindi kile yupo Mgunda alikuwa na kikosi chake, na Robertinho amekuja ameanza kutafuta kikosi chake, ndio tumeona rotation ya wachezaji mbalimbali. Mfano wewe umeona kuna Habibu Kiombo ameingia, ni takriban mechi kama mbili Kiombo hujamuona akicheza, lakini siku ya leo umeona Kiombo akicheza. Kwa hiyo bado ana kocha anatafuta kikosi chake. Tumeona Fili alikuwa ni majuhuri, lakini unaona game ile ya Raja aliingia na kidogo alileta pressure katika lango la Raja Casablanca alipoingia yeye na Jeni Bareke. Lakini siku ya leo nilitegemea pengine angeanza Fili kuliko kwanza Jeni Boko, au angeanza Jeni Bareke pamoja na Fili afu Jeni Boko atokee sababu. Lakini kitu cha kushangaza leo, Moses Fili benchi alikuwepo na upande wa solution alikuwepo, lakini hakupata nafasi. Sijajua kwamba kocha Robertinho ni kipi ambacho amekipanga, na tukiangalia kwamba Moses Fili top scorer wa klabu ya Simba kiona mabao 10 mpaka hivi sasa. So sijajua kwamba katika kichwa cha Robertinho nini ambacho anakiwaza, lakini mimi kipombele kwa cha kwanza Fili angepewa nafasi kwa kuwa ametoka majeruhi
imradi hizi ni mechi ambazo vile kwa tikio kucheza ni kuongeza ile uwezo wa kujiamini confidence kuelekea michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo tunajua Jumamosi yuko na Vipers katika uwanja wa St Mary's kule nchini Uganda. Tunaona kipindi cha pili Azam wameonekana kama wamedema hivi na Simba kaja na nguvu mkubwa. Azam ni watu wamekosea wakati walikuwa na nguvu nzuri sana katika kipindi cha kwanza. Kwanza ukiangalia kipindi cha kwanza ilivyoisha, Azam walikuwa na umiliki mzuri kwa mpira, na kipindi cha pili ipokuwa kimeanza, kipindi cha pili Azam pia walifanya domination kubwa ya mpira, walikuwa walimiliki sana mpira, pia walijaribu kutafuta nafasi na hapa na pale, lakini kuanzia kwenye dakika ya 70 na pale naona kama Azam kama walishajua kwamba hii game tayari imekwisha kuwala kutokana na ile possession ya mpira ambayo walikuwa nayo, pasi mpira yani zile pasi zilizokuwa zinagongeana, wakajua kama Simba tayari amekwisha potea. Lakini tumeona kwa Simba wakata tamaa, tumeona kuna mashambulizi mbalimbali yamefanyika, majaribio mbalimbali ya Chama Saido Tibazoke zote tumeona, Sadio Kante tumeona amefanya, tumeona cross nyingi zimepigwa na Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, lakini ingawa ndo bahati haikuwa kwao, lakini kitu ambacho kimapoteza Azam siku ya leo ni confidence ambayo ilizidi sasa. Katika dakika za mwisho waliamini kwamba mchezo huu tayari tumekwisha kumaliza, na kitu kingine tumeona kwamba Azam alirudi sana nyuma, karibia timu nzima ilirudi nyuma kulinda na wakamwacha Prince Dube peke yake ndiye alikuwa mbele, lakini wengine wote walirudi kulinda. Na kitu kingine ambacho kimefanya Simba wamepata bao ni pressure ambayo iliwazidi Azam mara baada ya mashambulizi mengi ya dakika za mwisho kutoka kwa Simba ambao walifanya katika lango la timu ya Azam, ndio iliyosababisha mpaka tukamwona Abdalla Heri akajifunga. Tunaenda sasa hivi kucheza na Vipers. Una kwa kikosi hiki cha Simba unaonaje mechi kati ya Simba na Vipers kutoka Uganda? Tukianza kwanza kimpira, itakuwa ni mechi ngumu, maana Simba anahitaji amfunge Vipers home and away ili kuweka matumaini ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi, lakini Vipers naye hawezi kukubali kufungwa nyumbani kwake pamoja na ugenini. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya mechi ngumu ambayo itaamuliwa na wachezaji wenyewe pamoja na dakika 90. Lakini kitu kizuri ambapo hapo ninachokiona kwamba Vipers sasa hivi sio Vipers ambao wale wa kipindi kile hapo kina Manzo, kina Hobos, Bielwanga na kingine ambapo kocha Robert Mwenye alikuwa mmoja kati ya kocha mkuu wa timu ya Vipers alikuwa Vipers Club Bingo. Sasa tunaona kwa upande wa Simba tuna kocha ambaye alikuwa ni nani wa Vipers pamoja na kikosi ambacho wanacho ni kikosi kizuri. Kwa pengine zikawa ni advantage ya kwanza kwa klabu ya Simba kupata ushindi katika game ambayo wanacheza na Vipers. Kitu kingine naona Vipers wenyewe pia wamejipanga. Tumeona Al Hilal pale ameenda pale, Horoya ameenda pale, ametoa sare bila kufungana 0-0 na sasa hivi Simba anaenda sijajua, lakini ukiangalia kwenye rank za kuangalia vikosi vitu viwili tunaona kwamba Simba wako juu zaidi ya Vipers. Kutokana na kikosi pamoja na uwekezaji ambao Simba amefanya ni moja kati ya uwekezaji mkubwa tofauti na uwekezaji ambao umefanywa na Vipers. Vipers wamekuja kufika sasa hivi tu ambapo ukiangalia kwenye ushiriki wa klabu bingwa hawajashika bingwa kihivyo tofauti na Simba ambao wameshiriki katika michuano mifupi katika sehemu kubwa robo finali pamoja na hatua za makundi. Mwisho kabisa, wewe ni kocha sasa Robertinho. Unafikiri kikosi gani ambacho utakipanga kwenye dhidi ya Vipers? Yaani kwa upande wangu mimi kikosi ambacho nimekipanga dhidi ya Vipers takichobadilisha pale kuanzia mwanzoni, kuanzia kwa golikipa ningemtoa Aishi Manula nikamweka Beno Kakolanya, lakini namba 2 na namba 3 ningemwacha Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, Inonga na Kennedy Juma ningewaweka, lakini pale katikati ningemwacha Sadio Kanute Mzamiru, ningemwacha Saidon Tibazukiza Chama, lakini kule mbele ningemaliza na Moses Fili na Boji Mboko. Mboko ningemweka bench katika kaza mwisiri au nikaanzisha watu wawili, aanze Moses Fili pamoja na Jean Otto Baleke. Kikosi kingekuwa hivyo. Hayo ni maneno ya mchambuzi wangu anafahamika Kabadi William. Mimi jina langu ni Simba Kimbweleza, naamini na wewe unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Unaonaje Simba ya leo iliocheza na Azam, lakini pia unitabiria nini ambao itacheza siku ya Jumamosi na Vipers kutoka Uganda? Endelea kufuatilia Tipo Media. Tipo Media tunazidi kukuhabarisha habari mbalimbali.